Wanabunge tibim. Mimi kwa majina naitwa Kelvin Kisi kutoka Vihiga County. Na nimesitikisha sana kusikia hii maneno ya huyu mtu anaitwa Koome. Anaitwa Koome, si ndio? Unajua ya kwamba juzi wameenda pale Shakahola. Na kila mtu anajua story ya Shakahola. Kila mtu, hakuna mtu akosi kusikia story ya Shakahola. Kwa sababu kama angekuwa Raila Amolo Odinga ameshika ule Makenzi, sahi Makenzi tungekuwa tushanyonga. Lakini bado sahi Makenzi akonda? Anakula. Nimesikia jana bado ana rayo tiachicha kula ni kidogo. Sasa nashindwa, wakati alikuwa anafungia wengine huko, ana rayo tiagia kwa serikali aje. So nani anaweza niambia ya kwamba zile miili ambazo zimefufuliwa huko zimeenda wapi? Hakuna mali zimezikwa, si ni kweli? Ndipo sasa unaona ya kwamba wanasema Raila Amolo Odinga ametoa zile miili ambazo zilikuwa zimefanya nini? Ni zile mili ambazo wanataka walimbikizia Raila Amolo Odinga waseme ya kwamba hao ndio watu walifanya nini? Waliuawa kwa maandamano. Na nashukuru Mungu sana. Tuko na evidence. Because huwezi niambia ya kwamba mtu atatoka hapa aenda apiga mtoto mdogo risasi 9 kwa kichwa. Kichwa yako inafanya kazi? So mimi nakuja na mimi nasema ya kwamba kama huyo Karim Kain amekuja kuinvestigate hiyo kitu. Kwanza huyo mtu ndio tunataka, kama ataendelea kuwa hapa, Raila Amolo Odinga itisha maandamano saa hii, tuanze kumtafuta venye tulitafuta Jose Mandago. Tuanze kumtafuta. Huyo mtu ni mtu alafaa atolewe mbio. Kwa sababu, huyo mtu ndiye alikuwa prosecutor wa RUTO kule ICC. Are you sure ya kwamba anaenda kuandika the correct report? So, mimi ningesema ya kwamba Raila Amolo Odinga, wewe ndio kiongozi. Na wewe ndio tunaangalia kila wakati. Ukisema north ni north. Ukisema south ni south. Ukisema east ni east. So wewe tuambie, hata umetupatia muda mwingi sana one month ni kubwa bwana. Mimi ningependa ufupishe kidogo. Ongeza karibu wiki moja irudi nyuma kiasi. Reduce kwa sababu watu wamekosa kazi. So mimi ningesema kwamba Raila Amolo Odinga reduce hiyo nini, kwa sababu tunajua ya kwamba hakuna agreement inaenda ku take place. Na ningependa kuambia Ruto, mtu ambaye ni brother ya Yesu Kristo, anaenda mbinguni asubuhi, anakuja Kenya jioni. Waje kwenda kufungua miradi za Uhuru Migai Kenyatta. Wewe toa miradi zako. Tunajua 2016 ulikuwa kama deputy president. Ruto alifungua ile mradi umeenda kufungua tena. Ulituambia kwamba Kenya wajinga waliisha. Kumbe wewe ndio mjinga mwenyewe. Kwa sababu utaendaje kufungua mradi ambao ilifunguliwa na president mwenyewe? Unasema sio president. Juzi na mimi ningeomba Raila Amolo Odinga, saa hii wakati utatuambia tuanze kufanya pre-maandamano, tupeleke kule central. Hao watu wa central apart from Kioni, Madhakarua tutaweka kando. Hao watu tunataka tuwaweke pamoja, tuwagonganishe hizo miicho kabisa. Kwa sababu uwezi niambia ya kwamba unaenda kupikiwa maharagwe. Ndio maana yake nashindwanga wanaume wa sendu hawananga nyege. Kwa sababu hali wamejua ya kwamba hao watu hakuna kitu ambao wanafanya. Unaendaje kupikiwa maharagwe na michele za plastic alafu unasema eh, huyo ndio president. Hizo ndio projection ambazo mliambiwa. Mimi ningeomba ya kwamba Ruto sasa aenda huko uwasilikishu. Leta sasa waru, ndio wanawake wa west, wa central wakuwe na maji kabisa. Hatutawaoa. Wakuwe na maji kabisa, wasizae. Kwa sababu hatuwezi endelea na hii nonsense. Hao ndio mimi ningeomba ya kwamba usiwahi kuja na hiyo ujinga western. Usiwahi kuja na hiyo ujinga central Nyanza. Thank you. Amen.